Juhudi hii ya vijana kufanya vizuri kuna mchango mkubwa sana wa walimu. Mmepambana. Mwelekezi afisa mdhamini na timu yake zinapoletwa kamati zozote zinazohusiana na shule, wakiwemo wenye viti wa shule na kamati nyingine zote, lazima zifuatiliwe, kwa sababu saa nyingine mitaani huku wanaweza tu wakapendekezwa watu kwa sifa fulani. Usikubali afisa mdhamini kuchagua mtu ambaye hana uwezo wa kuisimamia shule. Na hili ni agizo kwa Pemba nzima. Wewe unashughulikia huko Pemba kote. Nikiletwa jina la mwenyekiti wa shule, najua linapita wilayani. Na mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, alikuwa anakuja huko. Na anakuja matatu, alafu anakuambia lakini sisi tunaona hili. Fuatilieni. Mafanikio haya yanaanza mbali. Kwenye skuli ukiweka mwenyekiti ambaye hana mchango, tatizo linaanzia hapa. Lakini wengine wanaona tuweke mwenyekiti ambaye tutaweza kumcontrol. Sawa eh? Mwenyekiti akija huyu atakuwa haelewi. Akija mwingine tutaweza kumcontrol. Acheni tutoke huko. Ekeni mtu mwenye uwezo wa kusimamia elimu. Sasa ndugu zangu walimu, tumekusudia kutatua changamoto kwenye maeneo yetu. Namshukuru sana mwalimu ambaye amesema kwa niaba yenu kwamba mmeona yale ambayo serikali imeyafanya kwa maslahi ya nchi yetu, na sisi pia tunakushukuruni kwa juhudi ambayo mnaendelea kuifanya. Mwendelee kutuamini kwamba tunakusudia kuimarisha elimu ndani ya Zanzibar, lakini ndani ya jimbo la Kiwani. Sasa haya mengine amesema hapa Mheshimiwa Mbunge, kipao chetu elimu, kipaumbele chetu elimu, kipaumbele chetu elimu, kipaumbele chetu elimu. Bila elimu hakuna kitu. Kwa hiyo vijana hawa na wengine ambao wameshatangulia kwa miaka iliyopita tutawasimamia, na tumeshaanza, lakini mtakuwa mnaona tu wanakuja watu wetu wanafuatilia na watatupa ripoti kila mwezi maendeleo ya vijana wetu. Hapa ndugu afisa mdhamini, changamoto ya walimu umesikia, naelewa hali ilivyo, lakini tutaajiri karibuni, si muda mrefu. Naamini tutaajiri. Weka kipaumbele kwa mazingira haya, kuna mazingira maalum ili tuwe na walimu wa kutosha, vijana waweze kupata elimu na hatimaye kufanikiwa. Lakini na wale wengine ambao hawakupata kuja michipuo, bado nafasi wanayo, wasivunjike moyo. Hao nao wanaweza kufanya vizuri, tuwasimamie, tuwasaidie, mwisho wa siku na wao wafanye vizuri. Niwashukuru sana wazazi na kamati zote, kwenye viti wa kamati na timu zenu, tunawashukuru sana kwa mashirikiano. Sisi tupo tayari.